Kwa nani kwa mjulus kubwa Jupiter kiweni kama anakutaka pia? Batuwa nika ushe kula pitakio yewe. Mile pitakio ana kuchukia ni kama huku mwagisha yewe. Guys, follow back, tap, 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 tap. Share the live show, guys. Send gifts, send gifts. Chira, chira, takuwa poa, guys. Hope mna muunderstand too for now. Just understand him. He'll be fine, he'll be fine. Bede honestly chira, bira chira TikTok haibambi. Bira chira TikTok haibambi jameni. Hata kama anapenda kuambia watu kweli lakini chira. You're the next president. Siku choji, niko na fudika nonsense. Ndio hizo. Niko na fudhi. Na unyoa bwana. Hey. Inakaa shamba managu. Hapo sikiweka mbegu ya kunde na mea. Waze ime. Na ushevu bwana, ushevu bwana, ushevu. Guys, follow back, tap, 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 share the live show. Nimesema, nikiwini game, Chira ina rehabilitation. If I win, Chira kiwini game, tunajua iko sawa yetu ni, anakuja kutufurahisha hapa TikTok. Sauti, sauti bana, sauti. Mwanasikia. Wazu utambuwe takatakai. Habu ni wini game ni pula hii gasia. Kuna wina o nafaa kwa adresa na benda. Nafaa kwa nini Ruto. Watawana maisha. Usionge kusu Ruto please please please. Wee Chira usionge kusu Ruto. Taja taja watu unajua watu wakupeleka mahali. Bati kuna wala watu ambao ni no go zone. Ruto ni nani? Who is Ruto? Huisikia mto Ruto? Huisikia mto Ruto? Huisikia mto Ruto? Mwananyisho mawazos. Paka hapa kwa hii live yao kasiya hii. Unasema kia mto Ruto. So seme president. Sema president uone kauta kujiwa. Kia mto Ruto.